bwanaka kuje next ndio nifungue. Kwenda kwa bwanaka kuje chukua acha nikuulize. Bwana watu si wajinga bwana. Oh, nikiwa kwa stress nilikuwa naambia bwanako kama kuna kitu umeoma nje ni kwa huyu dem. Bwanako ni mazao lakini hapo naye alienda nje alipoangusha kwa hiyo. Nilikuwa najaribu kumwambia alienda. Nilikuwa nimesikia mlikuwa mnaongea huko chini acha kubaya chakula sini. Bwana yako kitu alinunulia ni tissue peke yake juu alikuwa na haja kubwa na mimi. Nothing else. Come again. Alikuwa na haja kubwa na mimi. Nothing else. Ili hulwa. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Si bwana za wenyewe ni bwana yako tu na hata si bwana juu ni gari mwarizavi. Mwanaume kama kukua kwa ndoa dadi si. Si bwana bado unaongea. Dadi is disrespectful. Bwana unaongea na yeye. Wewe unachua mimi nitakufunga. Ah watu tu nimekupea warning. Unifunga nipe gari. Nimekupea warning. Hii ni ya mwisho. Sasa fanya hivi. Nilikuwa nataka bwana yako ndiye akuje nijafungue maji mara. Mzee utafuta mzee akutengeneze nyumba. Maji majaji ni kitu ya kusema. Wewe mwanaume nani? Wewe unataka kunyang'anya bwana. Takuja kunyang'anya bwana. Siwezi kaanga hapa nikigonga gonga mlango na kupishia watu.